Zawadi Peter Mauya na mabatizo ya mpira wakati anaondoka Clement Mzize. Mwamuzi anasema twende tucheze. Stefan Aziziki. Azizi! Inakaa kwenye net. Stefan Aziziki anaandika msumari wa kwanza kwa wananchi. Ni mpira ambao lihisi kama una madhara hivi. Lakini mkwaju ambao umetoka kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziziki unamshinda Benedict Florence Aule na kuleta shangwe kwa wananchi katika uwanja wa CCM Liti. Goli lake la 9 katika msimu. Wananchi wana raha. Wenda usidhani kama ingekuwa na madhara namna hiyo. Angalia namna ambavyo alisetiwa, akaweka moja tu pale pale ambako Benedict Florence Aule alikuwepo. Lakini ule mpira baada ya kudunda ukamshinda hesabu. Huyo ndio Stefan Aziziki. Hana muda wa kupoteza haraka haraka na bado anatafuta magoli. Jazidu Kapo Moroko. Anatafuta assist ya 5. Moroko anaingiza ndani huku. Mzize! Clement Francis Mzize. Anaandika goli la 5. Ilivyokuwa assist ya 5 kwake Jazidu Kapo Moroko. Na anawaambia natumia akili mno, sifungi fungi tu kama wengine, lakini nikifunga ujue akili imetumika. Angalia Moroko alimchekecha Shafiki Batambu za kakubali. Mabeki wawili wa katikati wa Singida ni kama wakawa wamempisha hivi Clement Francis Mzizi awe peke yake. Aka control na kuchambua uweke wapi. Ile ukisikia chambua kama karanga ndo ile. Adianjano. Mpira la karaka Mohamed Hussein cross to Chama Mwamba Lusaka. Saidoni wa Zonkiza anapita katikati yao. Ni wa Zonkiza ndani ya box, Boko anangoja. Giza cross, weka ilo! Pope!